Manze role model wangu anakuwa kinkaka manze. 5 years ago nilimit naye hapa town hapa archives. Yeah. Akani promise manze ile siku tamada chuo tutafanya ngoma na yeye. Bako wale. Yo yo, tuko na nani hapa? Kasele man. How are you feeling today? I'm feeling great man. Yeah. Yeah. So ambiwa sasa wewe unafanya nini? Okay, mimi ni artist, abandon artist manze. Yeah, yeah, na fuse abandon na genge. Yeah, new style manze. Yeah. Yeah. Haya, anguka nayo basi. So kudondosa imefanya mademo mengi tu kuomoka. Mimi spend time kongia systems na ogopa washa shada iende chena pana toroka moshi moshi everywhere twazi toa kudondosa siku hizi imekuwa mboka pum pum mangeos wanazitoka wasema bazuu wenye vitambi wanazitoka ya skia hapa Kenya wasee wanakuanga na story version. Watch incident itokee ndo utasikia mpasho. Watasee hii story wakio confidence na passion. Wata instigate operizat ata update. Kila mta kila rima kuna kuanga na story. Vitu kwa social media wezi kosanga copy vile zina. So what's your YouTube channel? Kasele 254. Umefikisha subscribers wangapi saizi? Sae niko na subscribers 650. Yeah. 650, oh. Do you think music yako inakuwa appreciated? Okay. Atapo mtaani? Manze kuna wase huwa na appreciate kidogo kidogo lakini si wote manze. Unajua sina si unajua mimi mwenyewe ndo najisponsor manze. Mimi ndo na mimi sina manager ama kitu yote. Mimi ndo najifanyia kila kitu mimi peke yangu. Ni kujituma tu. Ni kujituma ya. Yeah. So nikuulize, like, do you make any money from your music? Like right now kuna pesa yenye unaunda na music yako? See, from now sijai make money with it manze. Sijai make money kwa ngoko. Ni kitambo lakini kama tuseme kwa mfano the somebody who know me anaweza nita kwa club ni perform as in yes squeeze ni rare manze squeeze hapana yeah. So nataka ni show for mwenye unaweza unda do saa hizi saa hizi venye tunaongea at least iku keep things going sawa sawa nikipost video go to my bio hapo hivyo ukiklik hiyo link utumia hii promo code yenye nitaweka hapo hivyo kwa screen sawa utapata 300% extra ukideposit do yako ya kwanza na unaweza ukapata hata do yenye unaweza ukajisponsor music sio for Miko Fiti sio for Miko Fiti yeah. So kuna artist mgani unaweza penda kuwork na yeye manze? Role model wangu anakuwa kinkaka manze. Like 5 years ago nilimit naye hapa town hapa archives. Yeah. Akani promise manze ile siku tamada chuo tutafanya ngoma na yeye. Yeah. Bako wale manze najua okay. Yeah. Najua sikuwa na phone that day, sikuwa na hizo ma phone tunaweza interact na yeye. Yeah. Lakini manze kikanka mimi wewe ni mentor wangu manze. Na ukiona hivi da manze fanya shughuli nipeleke hapo kinkaka tufanye ngoma manze na wewe manze. Yeah. Mimi najua kuroga. Sijuzi amekuwa na hiyo academy umeiwatch? Nimoja wa academy hiyo inaitwa Goliath. Sijui what. Yeah. Lakini sasa unajua sasa kumfikia ndo simjui manze. Sina namba yake manze. Yeah. Sawa. So, management ya Kinkaka, mabeshi wa Kinkaka, mafans wa Kinkaka, if you are watching this video, this guy needs support na you promised him that you are going to support him. Amemaliza shule na saizi umeona ako fiti, so support him. Neno la mwisho kwa mafans wako? Mafans wangu manze, wale nje wananifuata manze, wamekuwa kwa day one na mimi manze. Thank you manze, na washukuru manze. Bila nyi mafans manze, hatuwezi fanya kitu, si ndio? Yeah, gram yako ni gani? Instagram ni tuwa Kaseleman. Na, yeah. Na TikTok? Kaseleman 7. Yeah. Eka namba ya simu hapo mbio. Namba ya simu ya. Ama utaki kinkaka kupigie? Oh, namba ya simu. Yeah. Anaweza nipigia hapo. Anafuata kwa media. Anifuata tu kwa media Kaseleman hapo hivyo. Yeah. Ananipata hapo hivyo. Yeah. Aye. Yeah. Wagwan, we are out.